Kutoka kaunti ya Laikipia ni eti kwamba wakulima kutoka kaunti hiyo wamejitokeza na kulalama kuhusu uwepo wa ndovu wakali ambao wanasema wamekuwa wakiwasumbua kwa muda sasa, kwani wamekuwa wakiharibu vyakula vyao vilivyoko shambani. Wakulima hao wakibaini kuwa imekuwa desturi kwa ndovu hawa kukuja na kuharibia vyakula, kwani wamekuwa wakija kila muda, wakiitaka idara ya KWS na serikali kuwasaidia kumaliza kero hilo kabla ya vyakula vyao kuharibiwa kabisa. Shida yenye tuko nayo ni ndovu zimekuwa zikituterrorize each and every season. So kama jana zilikuja usiku, zilikuwa like ndovu 8 na mtoto wake. So zikiingia kwa nyumba, zikiingia kwa mashamba zetu, zinakula mahindi, zinakula cabbage, zinakula malenge, zinakula yani anything. Hata kuna wakati ziliingia kwa another farmer zikakula mpaka matunda zake tu within the neighborhood. So na fence zinakata. So tunauliza tafadhali hii conflict ya ndovu wanyama na watu, naomba tu tuangaliliwe juu sasa kama saa hizi zimetrample kwa hii ground kwa shamba, unashindwa utatumia human power ama ni utaita matrakta zikuje zichimbue tena, juu mikono sasa haiwezi fanya, juu unajua miti ya ndovu si kama venye tunalimanga kawaida. So tunaomba serikali, tunaomba KWS, they have to do their work. Hizo ndovu sana zinatoka kule naitwa Laikipia Alpajeta pale, ndio inatusumbua hapa sana. Zikitoka tu lazima wapitie hapa. Sasa sijui tutasaidiwa namna gani kuhusu hiyo ndovu. Ndio tunalia sana, karibu hata tunasikia kuacha kulima kwa sababu ya hizo vitu, na tuwezi kuacha kwa sababu ya njaa. Tuko na njaa sana. Bila kulima hatutapata chochote. So ndio tunaomba sana wakubwa wetu, sana serikali yetu, mtusaidie sana kwa upande ya hii wanyama ili tuweze kuwafungia, ili pia sisi tuweze kupata faida katika kulima yetu. Kwa sababu hata tukifanywa hivi tukilalamika, hatuwezi kupata mapato haraka. Tunaandika wafanyakazi wenye tunalimia sisi kutusaidia, hakuna, tunaenda ashara tu, pesa yenye tumepeana hapo, hakuna kitu tunapata faida, baadaye tunakuja tunaharibiwa. Sasa tunalia sana kwa serikali, tafadhali mtusaidie kwa hiyo shughuli.